Audio Jungle. Fanya ulikimbia pita ulinisetu mwanangu nikapigwa. Mpaka mstari wa kushuta sasa na sikia kuweza shuta. Leo nakwambia leo basi leo ukinitaja ole wako. Takufuta kazi. Wewe. Hii bosi leo sikupiani. Ah sawa. Leo sikutaji. Leo nimekorifishana huko na ule jamaa. Yule siku. Mama yule. Naingia hapa naingia lakini usinisetu. Hakuna shida. Ole wangu. Sasa kisha kurufisha kabla nitoa hii. Ole wangu. Ole wangu. Apangi mtu hapa leo ole wangu. Ole wangu. Hey, poa. Msumali mrefu. Ona hivi ulivyotoka. Ankwenda hivyo. Wamdai. Hivyo. Leo hapa ingii mtu hapa. Hapa ingii mtu leo boss. Boss nimekusevu leo. Usoko wapi? Bosi wangu ana nini? Ana mdai. Ehe, sasa ndo mtaka. Sasa ule nje aliotoka hii. Ankwenda hivyo hivyo. Ehe, huko huko. Leo. Boss, usijali. Pengine mtu leo. Yeye yuko wapi? Au wataka kumua yani hivi? Leo bwana wewe chimba kaburi mapema bwana. Na mimi sikudanganyi. Yuko huku. Huko. Kwa makao. Hapa. Hajalipa sala alijue. Lakini pia shika. Ambulance. Wewe maliza tu kazi. Na mwacha kapoa, atamfuta kazi bwana huyu. Leo kachimbe kaburi kabisa. Mpige experienced.